sipendi sana. Mimi kama Nuru Madoba Okanga siwezi penda mchezo ya Gen Z. Sitaki mchezo ya Gen Z. Wewe ngoja bwana Moshi tafadhali. Bwana. Wewe. Mr. Speaker, jana niliongea hapa kwa sababu nilikuwa na huzuni. Kwa sababu gani? Watu walivamia Jofu. Na nikaongea nikasema kwamba kama ni Gen Z tutasimamisha hiyo maandamano. Wana Gen Z wamenitafuta bwana. Mimi mchezo wa Gen Z sitaki. Sitaki. Na Mr. Speaker, mimi sina shida na Gen Z. Niliongea tu. Gen Z ni wabaya bwana. Mimi sitaki mchezo hiyo Gen Z. Salamu ilifika. Nimeomba msamaha kwa Gen Z. Endeleeni na kazi yenu. Mimi sitaki kukaa mbele ni kwa kikwazo. Sitaki kikwazo. Mr. Speaker, mimi sitaki kikwazo na watu wa Gen Z. Gen Z, endeleeni na kazi yenu. Niliongea jana na mmenionya kama Gen Z anafanya wabunge anaenda na pikipiki. Sambuza ni Rokanga mwenye anaenda na mguu. Mwenye hata ana gari. Si watanipinya tu kama kupe. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga na withdraw your statement ya jana ya kwamba Gen Z ingieni kwa street. Mimi siko huko. Mimi siko huko. Umeingia kwa government? Ah, siko kwa government. And Mr. Speaker, hawa vijana nimegundua wako serious. Si kitu ya mchezo. Hata wenye tunajadili hapa kimzaamza, hawa vijana wako na mission ile hatari sana. Hata mpaka maskari kutoka Wasingishu walinipigia. Wakaniambia wewe tutakuua. Wachana vijana. Hata sasa hivi wamepiga nikiwa na huyo Moshi. Mpaka OCS wa huko Eldoret. OCS. Mimi nimeshtuka sana. OCS anaficha namba ananiambia wewe ile kitu uliongea jana wachana nao vijana wafanye kazi ya. Mimi nikaambia OCS mimi nimejiondokea. Hao vijana wafanye mpaka maskara wataki Ruto. Maskara wamenionya. Tafadhali maskari fanyeni kazi yenu. Venye mumenionya mpaka government yenyewe. Mpaka maskari wananionya. Nyinyi fanyeni kazi yenu. Mimi siko. Nimejitoa. Nimeinua makono juu. Gen Z fanyeni kazi yenu. Sitaki nikuwe kikwazo hapo katikati. Mr. Speaker, nikimalizia kwa hii mambo ya Kalonzo. Jana Kalonzo alivamiwa. Raila si mjinga. Kenya hii kama kuna mtu anakuanga na network ni Raila Odinga. Kalonzo alicheza na Raila Odinga mwaka ingine 2007. Akapita katikati. Kibaki angetengeneza government kama si Kalonzo kupita katikati. Uko safe. Shakiri ni safe. Salimia. Shakiri ni safe. Nyinyi ni majenzi ama namna gani? So Mr. Speaker, ndikuwa nasema Kalonzo Musyoka alifanya 2007 Kibaki akakuwa na nguvu na akaruli hii nje. Saa hii kulingana venye hii jamali dandia. Usiku Kibaki akijapisha. Wewe. Ongea hii kile kitu unajua. Tuheshimiane. Na tutaheshimiana. Wewe. Uchape saa hii. Hizi vitu naongea sio vitu za changa. Changa ni wewe. Mbona hujavaa? Sulipewa, mbona hujavaa? Tumeogopa kwa sababu wewe hauaminiki. Hauaminiki. Hata Moshi hauaminiki. Leo kwa lazima sasa. Sasa kuna changa za kusumbua watu. Kwani wewe ni nani? Siku manane. Siku manane. Mr. Speaker, nilikuwa nasema point ya Kalonzo
ya kwamba 2007 yeye ndiye alifanya Kibaki akawa na nguvu. Venye inji yuko saa hii, tujiulize maswali. Hawa vijana wa Gen Z tunasupport mambo yao, lakini wanasema ya kwamba Ruto must go. Hawajaandika hapo Kashagwa must go, wanasema Ruto must go. Tunataka Ruto must go, na pia waseme Rigathi Gachagua must go. Waende wote. Hapo ndio tutaamini ya kwamba hawa watu wanafanya kitu ya maana. Lakini kama wanakuja kusema Ruto must go, naye Gachagua aende wapi? Ati Gachagua, Gachagua, Gachagua akuwe president. Kesho ndio amekalia hiyo kiti. Mwenye alisema kampuni Kenya ni kampuni iko na shareholders. Gachagua mmoja. Mwenye alikuwa DO. Na mnajua kazi yenye Gachagua alifanya hapa Molo. Kila mtu anajua. Mr. Speaker, mimi kama Nurokanga nasema kama Ruto ataresign, wa resign pamoja na Gachagua waende. Mambo ya Kalonzo, Raila Odinga si mjinga. Penye ulifanya Raila Odinga 2007, baba akabaki katikati amehang. Hata wewe umefanyiwa. Malipo ni hapa hapa tu. Hata wewe baba anataka kutengeneza inji. Unajua kusema ukweli, tuongee bila kudanganyana. Ile kiti Raila Odinga anaenda AU, sio ya chief. Sio nyumba kumi hapa Kayole. Sheria inasema ya kwamba kitambo pili hiyo kiti ya AU uwe unaweza kusuluhisha migogoro ya siasa kwako. Kusumbua watu bwana. Sina nini? Sikuta time yako za wewe. Wacha. Kama unaendelea bwana. Nyamaza hapa. Nimekunywa pombe gani? Wewe nyamaza hapa. Nimenyamaza. Unaenda wapi? Mama hapa. Hapa. Mama piga kelele uone coffee ngine. Nyamaza hapa. Mr. Speaker, tunaribu time na watu wanataka kuongea. Yes. Watu wafunge media waende. Mr. Speaker, nilikuwa nasema baba Raila Odinga kulingana na ile masharti ya AU iko nayo, ni lazima ukipewa hiyo kiti ukue mtu ambaye unaweza suluhisha migogoro ya siasa kwako. Ukiona baba siku nyingine alisema dialogue is very better, mwenyewe anajua. Yeye angependa kwa moyo wake imemshika. Lakini kwa sababu ya AU anatamani dialogue ikue. Lakini kwa sababu ya Gen Z, Gen Z hawataki dialogue. So, Mr. Speaker, tukiongea mambo ya hii bunge, tukielimisha wa Kenya, tuongee ukweli. Saa hii hatuna IBC, kitu ya kwanza. Hata saa hii Rigathi Gachagua wakiresign waende nyumbani. Wetangulia ndiye atakaa hapo. Nilionaga mbele. Sio wewe. Huyu jamani, shida yake na kwanza ni akona miaka 50. Naenda na pia mtumwa wa kusema wewe. Naenda na pia usiku hapo. Eh, mtu asimpige. Pige usiku bwana. Unajua Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie Kalonzo, inji iko mahali pabaya. Na mimi kama Nurokanga na Kenya mzima wanajua inji iko kwa chaos. Uchumi imeharibika. Tutafute mbinu mbadala. Gen Z, nyinyi ni mandugu zetu. Na nyinyi ni watoto wetu. Sisi ni millennial. Sisi ni wazee. Tumewajia Kenya mikononi mwenu. Kwa sababu hata mbunge akiongea mnamkimbiza. Governor akiongea anaenda mbio. Ruto mwenyewe ameongea tu kidogo, atoki State House. Mnataka namna gani? Mnataka namna gani? Mtuambie. Mnataka mkuje na mbinu gani mtengeneze hii Kenya? Kwa sababu tukiharibu Kenya, sisi wenyewe ndio tuko na hasara. Sisi wenyewe ndio tuko na hasara. So Mr. Speaker, hii Kenya ni yetu. Na tukibomoa tutaenda wapi? Tutakufa. Tutaenda wapi? Nikimalizia, nataka niambie watu wa Mount Kenya, nyinyi ni mandugu zetu na pia muko kwa hii government. But mimi kuna kitu nimekuja kurealize kwa akili yangu. Nimekuja kurealize. Na mimi venye nafikiria, hakuna msomi mwenye anaweza fikiria kama Nurokanga.
Hadi ukuwe na degree, uwezi. Akili yangu is very high. Yeah. Very high. Yeah. Umeshinda na Raila wewe. Wewe unafikiria na kushinda Raila? Akili yangu, hapana, Raila ndio number one. Mimi ndio number two. Sasa kwa nini nasema hivyo? Nimekaa chini, nikapiga hesabu hao watu wa Mount Kenya, kutoka Kenya ipate democracy. Hawajai kuwa deputy president. Wanakuanga tu president, wanachukua kabila ingini na kuwa deputy. Saa hiyo wamekuwa deputy, wanafikiria hiyo kiti ya deputy ni kama mkuru. Na kwa kibele ingini na kuanga kiti kubwa sana. Hawaamini kama hao ni deputy president. So hizi vitu zinafanywa, kuna kadi imewekwa chini ya meza. Atisaidie mtu mwingine. Ninaambia Ruto leo, hata ukiresign, weka hapo Musalia Mudavadi. Very good one hour. Weka hapo Musalia Mudavadi. Atutaki Rigathi Gachagua akae kwa hiyo kiti. Hiyo ndio atutaki. Na William Samoei Ruto, venye kunaenda, kama utafanikiwa kumaliza tamu yako 2027, support Rigathi Gachagua nani, Musalia Mudavadi, kwa sababu wewe uwezi ingia 2027. Awezi. Hata mimi nikisimama na Ruto napeleka yeye nyumbani. Mimi Nurokanga. Awezi. So Mr. Speaker, lazima nyinyi mandugu zetu wa Mount Kenya mtuambie hii chaos mko nayo, mambo ya Gen Z mnataka na mna gani? Vijana, mimi nataka niambie vijana, hasa vijana wetu wa Western, msiingie kwa mtego yenye hamtatoka ndani. Please. Watu wa Nyanza, watu wa Kambani, musiingie kwa mtego kwa sababu ati Gen Z imekuja. Kuna watu wako chini ya meza. Na hii inji mtakuja kuregret kama Ruto ataondoka venye Gen Z anafikiria. Mtakuja kusema ya kwamba afadhali William Samoei Ruto. Mimi nawaambia vijana wangu wa Western, vijana youth kutoka Kakamega County. Naongelea vijana wa Kakamega County. Musikubali kuingia kwa kamba yenye utatoka ndani. Kenya iko kuu. Mnasikianga kitu inaitwa kuu. Ni mbaya sana. Kuu ni mbaya sana. Kuu. Jeje akichukua hii inji, saa kumi kila mtu analala. Saa kumi. Hakuna mambo ya kutaptap. Hakuna mambo tunaendea mboga. Jeje akishachukua power, hata nyinyi majenzi, tutaona kama mtatoka nje, msema ati tunaandamana haki yetu. Risasi. Jeshi. Mnataka jeshi chukue? Jeshi. Mnajua jeshi ni nini nyinyi? Mnajua jeshi? Nyinyi mnajua, do you know jeshi? Militant. Militant. Do you know militant? Military. Bwana, nyinyi mnajidanganya. So Mr. Speaker, mimi nataka nimalize, niombe nchi yetu ya Kenya ikuwe safe. Ruto, sisi tunakuomba. Watu wa Mount Kenya ndio walisema Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni mlevi. Raila Odinga ni mzee, aende Bondo. The same same watu wa Mount Kenya ndio wameanza kulia. Kwa sababu gani? Ni debit president. Muridhike na ile kiti ambayo mko nayo. Kama nyinyi mumepewa deputy president, majority leader anatoka huko kwenu. Kila kitu kubwa, mwenye amesimamia budget ya pesa anatoka kwenu. President wa Central Bank ni Mkikuyu. Finance minister ni Mkikuyu. What do you want? Mukisia na kiti yoyote. What do you want? Mkubwa wa CDF ni Mkikuyu. Kwa hivyo mnataka achukue ndio mkuwe na kupenya. My friend, nyinyi watu wa Mount Kenya tumewaona na tumewapigia tarubini. Na hiyo mishoni yenu amtoboi. Ruto atamaliza miaka yake tatu yenye imebaki. For free. Sijanunuliwa. Hakuna mtu amenipea pesa. Lakini kulingana na akili yangu, ati jeshi chukue ama Rigathi Gachagua akae hapo. Sasa utaweka kwa gunia. Nikuweko kwa chupa. Si gunia, ni chupa. Rigathi Gachagua. My friend,
lazima sisi kama vijana majenzi, mimi namalizia kusema jenzi, fanyeni kazi yenu. Mumenitishia nikaogopa. Ah, mimi nimesarenda. Afadhali uogope pilipili na ukue hai. Mimi jenzi, aendelee na kazi yenu. Niliongea tu by mistake, sijai zoea hiyo maneno. Pati zile simu nimepokea leo, mimi nimefungua kia. Nyinyi endelee na mambo yenu. Obiero ndiye alinidanganya mambo ya jenzi. Saa hiyo Obiero ako nje. And Mr. Speaker, ni alau niseme hii, kuna ndugu yetu ameshikwa kwa sababu ya rent. Yani kuna Kenya ambayo ukishindwa kulipa rent, landlord anakushika. Yani tunakaa Kenya gani? Heart of Lion ameshikwa kwa sababu hajalipa rent. Akaapa kwa dio. Yani ukikosa kulipa rent, landlord anakuweka ndani. Hiyo ni tabia gani? Hiyo ni tabia gani? Lion leo ameshikwa kwa sababu ya rent. Hiyo sio tabia mzuri tafadhali. Kama mtu ameshindwa kulipa rent, afadhali utoe vitu zake, uweke nje, mwambie aende. Kuliko kumweka cell. Wewe landlord ndakutafuta, you are stupid. Tutakabiliana na wewe. Na tutakuja huko. Tutakusalimia wewe landlord. Ama tuende sahi. Tuende sahi. Tuende. Bunge hai. Bunge hai. Tuende huko. Tuende. Nyinyi ndio mmesema tutaenda.